Sasa baadaye kulikuwa na vijana watatu wanono na wamevaa black na wako na darks. Wale vijana tulikuwa nao wakaenda kuuliza hao kwa nini nyinyi ni watu gani na mmetoka wapi. Wakaanza kufurugana na vijana wa Muhanda ya kwamba hao wametumwa wakuja wafanye kazi hapa. Wakaulizwa ni kazi gani umekuja kufanya hapa. Wakaanza kubishana na hao vijana, sisi tumetumwa tukuje tufanye kazi na wako ni kama bongsas. Wakaambiwa mtoe kitambulisho, wakakataa kutoa. Sasa mmoja ndo akaanza kupigana na hao vijana wengine. Sasa unajua area yenu naye huwezi kuja, mtu hawezi kuja tu kuingia na anaanza kukupiga, na hiyo ni area, na hiyo ni area yenu, na hivyo ndio vile ilikuwa. About 1 hour or 2 hours ago, I was given information that there are people who I would call goons who have been imported from outside game to come and disrupt the election for the ODM grassroots elections which are supposed to take place today. The people of Yala have intercepted over 12 people with pangas, with rungus, with machetes, with the tear gas, and some of them have been arrested or have been taken to Yala police station. Jameni, usaidizi inatakikana jameni. Sababu gani? Mtoto wangu ameumizwa vibaya. Tena ameumizwa vibaya. Ukiona mtoto wangu huwezi kujua ni Ken. Eh? Na mjumbe yule alifanya hiyo kitu. Akuwe stopped, akuwe stopped. Awache kutumia watoto wa wengine. Atumie watoto wa game. Eh? Kwa nini achukue haya from Kisumu? Alafu wanakufa vile wanataka kukufa hivi saizi. Kwa nini hiyo kitu itendeke jameni? Mbunge huyo, mimi nataka nimuone mtoto wangu asikufe.